na unajisikiaje wewe kuona wanawake wanapewa nafasi ndani ya halmashauri ya kijiji? Mimi najisikia vizuri kwa sababu zamani ulikuwa kinyanyapaliwa hapa, ulikuwa na mfumo dume. Sasa hivi baada ya sheria hizi ule mfumo dume haupo. Umeelewa? Okay. Na na je, mtazamo wako ukoje sasa hizi kuhusiana kushirikiana katika kufanya kazi? Mtazamo wangu mimi ni mtazamo mzuri ambao kwanza umetuelimisha sisi kuelewa ambayo tusubiri yetu kwa mara kwanza. Je, uko tayari kufanya kazi na mwanamke? Mimi niko tayari kabisa, niko tayari na tunao. Na wanawake wangapi katika serikali ya kijiji? Wanawake tu kwa nani katika serikali ya kijiji? Sasa hivi. Okay, na wanaume? Wanaume tunao 12. Okay, so tuna, walikuwa 12 nao, lakini kuna mwana mama mmoja ameolewa sasa hivi. Okay, walikuwa 12. Okay. Na katika kabla ya hii sheria ndogo unaweza kuona kuna manyanyaso kwa zaidi kwamba kwa wanawake katika kuwepo katika uongozi kabla ya hii sheria. Kabla ya hii sheria? Kabla ya hii sheria kwa kweli kwanza wanawake wenyewe walikuwa narudi nyuma kuona wao si katika watu ambao wenye kuingia katika uongozi. Na vile vile wanaume ndio wakionekana wao wapo juu zaidi kuliko wanawake. Walikuwa hata katika uhamasishaji kuingia katika uongozi walikuwa wanahamasisha sana wanaume. Lakini wanawake walipewa kwa pembeni kusema hawawezi. Lakini baada ya sheria hizi sasa hivi kila mtu kesha kuona mtazamo mzuri anaelewa basi wanahamasisha hata kina mama nao wanajitokeza. Na halmashauri ya kijiji imenufaikaje na ushiriki wa wanawake? Imenufaika vizuri kwa sababu katika maamuzi kutakuwa hakuna manung'uniko. Zamani maamuzi yalikuwa kwa wanaume tu. Wanawake walikuwa hawana maamuzi. Lakini sasa paka wanawake wanakuwa na maamuzi kwa maana sasa manung'uniko kusema ah wanaume tu walioamua peke yao yamekwisha. Yamekwisha. Sawa. Ningependa kujua kuhusu na mipango ya baadaye. Kwa maoni yako unafikiri nini changamoto? Changamoto kwanza zipi zinakabili halmashauri ya kijiji kwenye swala zima la ardhi kwanza? Changamoto ni zipi? Changamoto sasa hivi tulikuwa nayo kwa kuwa ni kijiji chetu kama ninavyokuwa na sasa hivi ule mpango wa matumizi bora ya ardhi sasa maadamu mpango ule haupo tunashindwa kupata hata zile haki miliki za kimila au za serikali. Okay. Na maoni yako? Maoni yangu mimi ninayoyaona kuwa serikali basi angalau tutazame katika jicho la huruma na sisi ambao tuweze kupimiwa kijiji chetu katika matumizi, tuweze kupata hatimiki, kila mtu amiliki eneo lake akiwa na uhakika kabisa kuweza kupata hata mikopo katika taasisi za kijiji. Sawa. Je, na pia mradi huu unaweza kusaidia nini katika kutatua hii changamoto? Huu mradi mimi naona katika kusaidia kwake basi na angalau watusaidie hata kuisukuma serikali.